na saa hii asubuhi kama vile unaona kuna accident imefanyika hapa, na hii accident ilikuwa ya gari ya miraa. Hii gari ya miraa ilikuwa inatoka Embu ikielekea upande wa Nairobi, na simekuwa sikikuja kwa hiyo sana. Kwa hivyo ukiangalia kama hapa kuna bump, inagonga ile bump kwa speed ya 100, na ikigonga hiyo bump inaenda juu na inatupa nini, inatoka kwa barabara. Na ndivyo kumeendelea, saa hii imetoka kwa barabara na ikakuja ikagonga mtu mwenye alikuwa kando ya barabara, na huyo mtu ameweza kupelekwa hospitali. Na kwa hivyo sisi ile kitu tunaomba ni zile road block tuko nazo kwa hii barabara yetu, mapolisi wenye tuko na wao waweze kuangalia na hizi gari za miraa, ndio siweze kutia amri sikienda kwa hii barabara. Eno, ¿qué? ¿Qué?